Tunataka kujenga viwanda Kenya hii. Kenya must be industrialized. Kenya must industrialize. Na tukifuata hiyo vijana wetu wote watapata ajira. Tunaliona vizuri? Kilimo vile vile tuta revolutionize agriculture. Ili mambo hiyo kosefu ya chakula iwe ni ndoto. Tunataka Wakenya wote wawe wanaweza kukula na kushiba kila siku. Na tunaweza kufanya haya. Tuna mbinu ya kufanya haya. Ili ambayo inaziwezesha sisi kufanya haya ni vikiri naitwa ufisadi. Ufisadi. So unasikia moja ati yeye ni running mate. Tayari alishtakiwa na pesa ambayo alikuwa ameiba. Shilingi milioni 200 katika account yake. Akawa tried. Yeye ametoa ushahidi yake, mashtaka kitao ushahidi yake. Mahakama imeamua ya kwamba jamani kweli alikuwa ameiba hiyo pesa. Na ika freeze hiyo pesa irudi kwa umma hapo. He should be disqualified. The candidate Mr. Ruto should disqualify his running mate. Mr. Gachietha. We are running against convicted thieves. Convicted thieves. He's convicted. He says he's going to appeal. But as things stand today, he's convicted. Guilty as charged. Sivyo? Kwa hivyo hao watu hawawezi kuleta mabadiliko. Wanapiga porojo, wanatusi watu, wanangaji ya mambo ya mauaji ili tu kujaribu kupambasha wa Kenya. Lakini wao wenyewe walisema tu wajinga waliisha Kenya hii. Tu wajinga waliisha, walisema wajinga waliisha. Waliisha, wakumbushe namna hiyo. Kwa hivyo wa Kenya nataka kuambia nyinyi ati ukombozi inakuja. Ukombozi inakuja. Mtaona mabadiliko makubwa. Siku ile ambayo tutabeba Biblia. Hesabu siku 100. Mtaona mabadiliko makubwa katika taifa letu.